Ruta hizi tuambia mambo ya dialogue. Sisi ni Gen Z bana. Sisi bada Raila tusikii mambo yake. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Na sisi ni Gen Z na tumeamua kwanza wa maskari watu uwe. Sumume watu watu uwe. Watu uwe. Gen Z power. Gen Z power. Ruto, the next thing, this dialogue you are telling us, dialogue. We are tired of your dialogue. We don't need dialogue. Any talk with Ruto. There is no talk we need with Ruto. Then there is no time you will find Gen Z speaking with Ruto. Us, we are on our own Ruto. We are fighting for our country Ruto. Ruto must go. Ruto must go. Ruto must go. Sisi kama Gen Z tumeamua kwamba. Sisi tumechoka, tumechoka. Hao watu ulifuta kwa kazi. Mbona umewarudisha tena? Uliamua eti hao watu unawatoa wote. Umewarudisha. Sisi kama watu wa Gen Z hatuna wera, hatuna kazi. Tunasaka kazi, wengine unawapea kazi hawataki kufanya kazi. Alafu tulisikia kitu kama hiyo airport inataka kuuziwa. Sisi kama hiyo airport imeuziwa, sisi tunabaki na nini? Tutabaki na nini? Ama hii yetu tutateseka hadi lini? Wewe ndio unatoa hizo vitu, wewe angalia vile utatusaidia, wewe ndio ama utatoka. Hii ujumbe nataka ifikie William Samoei Ruto. Ya kwanza niko na mambo matatu. Ya kwanza mimi nataka ya kwanza toa hao wenye uliweka, uweke sura mpya. Ya pili tunataka ya kwamba utuambie. Ulisema utaweka watu wetu. Tunataka hata kama ni 24, tunataka wanane watoke Luo Nyanza. Wengine sasa uchague wenye unapenda, na kama utachagua soso yako utachagua. Na kile tunataka kama ni 24 uweke 8 itoke kwa Luo Nyanza hapa. Ya pili, ulisema siji sasa nimesikia umeshachagua siji nini ya elimu hapo. Mimi bado sisikizo vitu zako. Tunakupatia 24 hours. Saa hii kaa chini fikiria, ikifika usiku tunataka tuambie hao watu wametoka. Ya pili tunasema ya kwamba saa tatu tunataka kusikia kwamba ati umesema hao watu wanaenda nyumbani, unachagua sura mpya. Kabisa. Ruto Masangoa. Vincent, attendez.